Ikiwa ni kwa mara ya kwanza wewe unatutazama, napenda nikukaribishe kipindi ni Gold Sunday kinachopatikana hapa hapa Watema Madini. Na kitu nachokusii zaidi, usisahau kusubscribe, comment, like na kushare kupitia kwenye akaunti zetu zote tunatumia kama Watema Madini. Asilimia nyingi ya watu wengi wanajiulizaga madini gani hayo? Kuna watu wengi mpaka wajua gazi kama mndani tunauza madini no. Wale watu tunaokutana nao wanatema madini ambayo yanaweza kukufanya na wewe mwenyewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kabla sijaanza leo, namrudisha tena mwamba Yesu. Kuna siku niliwaambia kazi anayofanya mbinguni nitakuja kukuambia. Ilikuwepo desturi enzi za kina Musa, ilikuwa ni kuhani tu ndio anayetakiwa kwenda kukutana na Mungu. Lakini aliyeweza kuja kubadilisha huo mfumo alikuwa ni mwamba Yesu. Na ndio maana siku wakati huko msalabani pale, kile chumba ambacho alikuwa anaingia kuhani kiliwekwa wazi. Maana yake kila mtu anayo nafasi ya kumkaribia Mungu na kumweleza shida, hautaki kutumia kuhani tena. Ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa uende ukakae pale. Ukalie shida zako, umwambie Mungu, upeleke hoja ambazo atazielewa ili akujibu. Hiyo ni kazi ambayo alifanya Yesu. Na baada ya kufanya hayo akaondoka, na mpaka sasa hivi hajaacha ule ukuhani. Mpaka sasa hivi anatuombea. Na ndio maana tunasema yeye ni kuhani mkuu. Kazi yake hajaiacha. Hadi sasa hivi bado anaifanya. So unapokuwa unaishi, kumbuka yupo mtu anayefanya kazi kwa ajili yako. So unapaswa kila wakati unapoishi, ishi kwenye yale aliyokufundisha uishi, ili usimpe kazi kubwa. Kwa sababu anasema unapotenda dhambi, unapokosea, unapokiuka kile kitu alichokufundisha na kukuachia, ni unamrudisha msalabani mara ya pili. Tukija kiubinadamu, nadhani hata wewe mtoto wako kumweka ukamfundisha kitu asipokiacha lazima utamhukumu. Lakini yeye ni mwingi wa rehema, hajawahi acha kuturehemu. So kwenye hizo rehema unatakiwa ukubaliane na yeye, uishi matakwa anayotaka, kwa sababu siku ikifika ya kuja kutupa ile chetezo, akisema mwenye dhambi acha atende, mwenye mema, hapo ndo utakuwa wakati wa kuisha. Mimi nimeongea na nimemaliza, ili siku unayokula kichapo ujione kumbuke na mimi. In a Gold Sunday of Watema Madini TV, utajiuliza kwa nini tumesema hivi au tumeongea hivi. Jina lake Yesu tamu tukilisiki. Huko kwingine utaimba wewe mwenyewe. Leo niko na mtumishi wa Mungu, na nikiwa nimeongea hivyo utakuwa umeelewa niko na nani humu ndani. God is Sunday. Najua mtumishi wa Mungu, mimi sauti yako waga naifanishaga kama sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezee ni njia ya Bwana. Hivi hiyo nyimbo wakati umeifanya, unajua umefanya watu wengi, lakini kwako wewe imekuwa ni nyimbo ambayo ilichukua nafasi kubwa kuwafikia watu wengi. Hiyo siku wakati unaiandika hiyo nyimbo, kwanza nataka niteme hilo dini, ulikuwa uko wapi wakati hiyo nyimbo inashuka? Kwa sababu ndio tenzi tunazijua na tulikuwa tumezikuta makanisani, lakini hata sasa hivi mtu kimwambia jina lake Yesu lazima atataja jina lako. Ameimba nani? Alex Mwangi. Hawatasema ipo kwenye tenzi, watasema tu ameimba. Yeah. So hiyo nyimbo mpaka dukaitengeneze kwa hivyo, hiyo nyimbo ulipatia wapi? Acha kwanza, hii nyimbo mimi nilikuwa nikiimba kwa sababu miaka yangu ya nyuma nilikuwa muda mwingi nimewekeza kwenye kuongoza sifa. Mchungaji alinipa hiyo nafasi makanisani. Wow. Kuitumia kama kiongozi wa sifa. Sasa unajua kwenye kuongoza sifa, kiongozi wote wa sifa hasa wa siku za nyuma, mara nyingi sana hawezi kuongoza sifa hajaingia kwenye kitabu. Anaweza kaanza na kitabu, mkaingia kwenye pambio zingine, mkaenda baadaye akamaliza na kitabu. Lakini siku hizi walio wengi hawaendi kwenye kitabu, wanapiga tu zile za kisasa zaidi. Yaani ndio kazi yetu vijana. Ama piano chukuchu. Yes. Hapo vitabu vya nini zile pendwa. Na kama akigusa kitabu basi anaweza kai. Anaisha na maza hata kwako wewe uliweka kwenye msingi ule ule ambao tulizoea kuimba. Kwa kweli. Kiasi kwamba hata bibi akiwa anasikiliza yeye anakumbuka. Sahihi kabisa. Sawa, sawa.
Sawa kaka. Na kwa wale ambao labda mara ya kwanza kufahamu. Naam, kwa jina lako kama. Asante. Jina langu kamili naitwa King Alex Mahenge ama Alex Mahenge. King ni jina ambalo nimezaliwa nikiitwa na wazazi, kwa maana ya jina tuliolithishwa watoto wa kiume. Nadhani ilikuwa ni jina la babu yetu alikuwa anaitwa King. Na tukawa tukiitwa hivyo King, lakini usajili wa jina kwa maana ya jina langu niliosomea shule ni Alex. Rafaeli Mahenge. Mahenge. Na kabila gani? Mkinga. Mkinga. Yes. Mzee. Wakinga wewe. Safi. Tujaga Wakinga waimbi mume mnaimba. Tujua Wakinga asilimia kubwa ni biashara. Hapana. Wanaimba pia. Na kuimba ngumu. Wanaimba. Kwa hili napata. Ule mtaja mwanzo mwamba kwamba huyu mwamba Yesu ndiye aliyetubadilisha. Bila yeye ni ngumu. Utaimba nini Mkinga na utafuta hela? Kwaje? Sawa. Mkubwa karibu sana. Na nimekuwa na furaha kubwa kukutana na wewe leo. Asante sana. Naamini kupitia wewe watu wengi watajifunza vingi. Nashukuru. Kwa sababu mimi najua na hii ndio tutaanza nayo. Sawa. Mbeya jewe ni mmekulia Mbeya au Mbeya ulikuja ulifikia? Ah, mimi ni mzaliwa wa Chunya mjini. Chunya mjini. Nikakulia vijijini, kuna sehemu kijiji kinaitwa Luanjilo. Kile ni kijiji ambacho mimi nimekulia pale. Wazazi wangu baada ya kutoka kwenye, wazazi wangu hasa babangu niseme ni mzaliwa wa Ukinga huko Makete, aliondoka kule kuja kwenye machimbo Chunya enzi za ujana wake, kaoa mama huko huko Chunya. Na mamangu mimi pia asili yake ni Mkinga, ni Muanji Sanga. So walivyoana tukazaliwa watoto huko, baadaye wakaja hapo Luanjilo kwa maana ya muendelezo wa maisha yao, mashamba nini, wakajenga hapo nasi tukasoma hapo, tumekuwa pale. Mwisho wa siku unapoanza kujitambua tumemaliza ile shule ya msingi, unajua tena basi unazidi kupanda, unakutana na marafiki, mwisho wa siku upepo mjini. Mjini tumekomaa nayo hivyo hivyo hivyo, the end of day tumejipata tuko hapo. Wow. Yesu ametukamatia huko mjini. Yaani mimi nikiwa nakuangalia nakumbuka tu ile sauti, kwa hili napata. Sasa kwa hili napata. Wingi kwangu ni hakika. Hallelujah. Wewe tuishie hapa hapa. Amen. God is Sunday. Sawa. No. Labda tuanzie hapa. Kuna sehemu ulishaiitwa kwenda kufanya huduma. Kwa maana ya kuimba. Kuimba. Alafu baada ya kufika pale, baada ya kuimba mlikubaliana labda tunasimaga zile sadaka, alafu akapita kushoto. Sio mara moja. Ni mara nyingi sana. Sitataja majina yao, ila ni sehemu nyingi. Sehemu moja wapo, nadhani huenda hatukupatana. Ila huwa watumishi tuna ile kanuni, unajua tulivyofundishwa makanisani. So mtumikieni Bwana mlipewa bure toeni. Bure. Basi inabidi uende bure. Lakini kwanza nikubaliana makubaliano kwamba utakapofika mtumishi wa Mungu shida haipo. Hilo ndo shaka. Mungu ni mkubwa. Mungu mkubwa. Mungu anajua kujikua. Hata umetumia gari yako unajua sasa utapata mafuta afu kuweka kule mafuta hayajapatikana. Sahihi. Sasa vipi ulijifikiriaje baada ya kukutana na hiyo zahama? Hiyo zahama ilinichukua siku 9, kwa maana ya kwamba tuliondoka Jumamosi. Tukaenda tukafika hiyo hiyo Jumamosi hiyo safari yetu, tukapokelewa. Jumapili tukaanza kongamano. Ni ibada tatu kwa siku, asubuhi, mchana na usiku. Kwa mnaenda kulala mida saa 6:30. Chakula cha usiku mnakula mapema mnavyoenda kwenye mkutano. Huko Sumbawanga. Au niseme njia ya Sumbawanga. Tumepiga kazi huko, ikafika mahali tumemaliza. Sasa siku ya ngapi? Ya 9 sasa. Jumapili yake nyingine ile. Mchungaji akateleza. Ila akamwacha Shemas na shilingi 9,000 silver. Alafu rafiki yangu niongozana naye yule Baraka ambaye alikuwa mume wa Masa hapo awali. Okay. Ehe. Akapewa naye shilingi 8,000 silver kwenye bahasha. Kuzicheki hata Tunduma atufiki. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Pasta hapatikani hewani. Kuna kajasho fulani nakasikiaga kanakujaga kale. Kwanza je, nyumbani inakuwa vipi? Ukiangalia nyumbani nampigia wife labda anitumie pesa ipi uliyoiacha? Uliyoiacha kwa sababu na mwenyewe umemwaga kwa imani kwa sababu anaenda kupiga kazi. Good, siku 9 nijinge atakupigania. Tumishaacha. Kwa hiyo kuna mambo mazito sana kwenye injili.
mpaka utokeze uwe sasa mtu fulani ambaye unashikika. Kuna gharama mbele hii. Pana gharama kubwa sana. Hivi ulivyompigia simu mama alikujikuje? Alikutia moyo. Maana kuna mama wengine. Yes. Tena mama mimi sielewi chochote. Ehe. Alikwambia nini? Nishukuru mimi familia nimeoa ni ya kikuhani. Wow. Ni mtoto wa askofu. Kwa hiyo manake ametangu utoto wake anaona maisha ya baba yake ambaye ni askofu mchungaji. Okay. Anayaona, amejifunza vingi. Kwa ana ukomavu kwenye utumishi. Kumbe ana experience. Huyo ana experience, anaelewa tu. Akaelewa. Ndio mgonjwa kuta mchungaji anaombea watu hela afu yeye hela hapo. Watoto wenyewe kwenda shule anaenda kwa imani. Changamoto. Lakini pia alitutatulia yeye mwenyewe. Kabidi sasa tuunganishwe na askofu ambaye ni baba mkwe wangu mimi. Basi akatutumia usafiri. Ukaja kutuchukua kule tuliko. Akatuleta mpaka pale kwake, akatupa pesa tukarudi mbele. Kwao nashukuru pia kupata mke ambaye anatokea familia ya kikwani ambayo ilijali hata hicho ambacho kilinichangia. Hiyo naro. Sema huwa mama apewe kwa sababu mama sasa hivi siongea sana. Wengi vumbi. Natupa jasho hata vijana ndio maana atakuoa changamoto. Ni kweli. Kupata wanawake kama hao. Bila sijasema mimi sio wa Tanzania. Morocco. Itakuwa ni nchi nyingine. Morocco. So okay, sawa. Haleluya. Okay, so mpaka sasa hivi mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye huduma yako kwa ufupi? Nashukuru. Moja kati ya mafanikio niliyoyapata, cha kwanza mimi kufahamiana na watu. Hiyo imenipa nguvu sana. Kwa sababu ni moja kati ya watu waliotolewa mavumbini na Mungu. Biblia inasema kwamba humtoa mnyonge kutoka mavumbini, alafu anamketisha na wakuu. Mimi hilo naliona. So kabla ya fedha nimeona kwanza kufahamiana na watu. Kuna mali mimi napita, alafu mtu anasema hivi, si huyu ndio aliimbaga ile nyimbo ile anasema kukusifu sana. Unaweza kuona nijueje huku mimi ni polini kabisa, nikuaje? Hii kalepula kabisa huku. Amenijueje? Kwa naona siwezi kulala njaa, popote nitapita. Wow. Nimedhaminiwa na Kristo, amekuwa mdhamini wangu mkuu. Ah. Leo hata ningeingia Mwanza mali hawanijui. Yaani hawajaniona kwa sura. Lakini kwa sekunde moja lazima kuna mtu atanitambua. Wow. Na akinitambua maana yake niko salama. Sawa. Hilo pia ndio nimeona mafanikio makubwa sana kwangu. Okay. Na. So kwa ule ukubwa ambao unao. Je, kuna mazingira ambayo yanakufanya kwa ule ukubwa ambao ulionao uwezi kwenda? Hapana. Injili niliyozalishiwa mimi, kwa maana ya kwamba nilichowekezewa tangu kuzaliwa kwenye wokovu, kinanifanya popote niende kwa mazingira yoyote. Ingawa nimekuwa mwalimu wa kuwafundisha wachungaji kwamba injili ya Mungu ni gharama, na ukitaka iwe gharama, ikitaka iende vizuri lazima uigaramie. Wow. Usimruhusu mtu ambaye unamwalika abebe mzigo wa maono yako. Jambo lingine tofauti. Mimi nakuwa mchungaji na kuita wewe uje uhubiri kwenye kongamano kwangu, si ndio? Siku saba. Alafu ujitegemee mwenyewe. Tafsiri laana inabaki kwangu, sio baraka tena, ile ni laana. Ehe, kwa sababu Biblia imeweka wazi, mbali na kile kifungu watu wanasema mlipewa bule toeni bule. Yeah. Hiyo inaweza kusimama sana kwenye miujiza. Kwamba Bwana wewe unasumbuliwa na macho yao, niye nitakufungua. Sasa usiseme nitakufungua kwa milioni moja. Hiyo ndio tatizo, kwa sababu wewe mwenyewe hujui ulikopewa. Yaani hakuna mali umeenda umelipia umepewa hicho kitu. Ni Mungu tu automatic amekuwekea ndani, ukitamka vinakuwa. So usichaji hapo usitoe, usichaji pesa. Lakini swala la mtu kuja kuhudumu alafu aondoke kwa gharama zake, Biblia imekataza. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 inasema ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake? Ni askari yupi? Kuna soja hapa Mbeya au Tanzania, Afrika hii, anaenda vitani anamwambia wife, tuuze ile ng'ombe. Nasikia kwenda kumpiga adui. Hawa. Kwa gharama zao, hamna bwana. Atanunua mzinga kwa gharama zake? Sawa, leo umejidia wengi. Hili swali bwana. Hii umenibomoa dini. Lakini mstari wa 14, pale pale tukisoma, ukishuka chini mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Vivyo hivyo Mungu na vivyo hivyo naye Bwana ameamuru ya kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. God is Sunday. Pastors wawe makini kwa hilo. Wawe makini. Na wachungaji wengi ambao wanawalalamikia eza wahubiri kwamba wanachaji au waimbaji. Wachungaji wengi wa namna hiyo hawana maendeleo kwenye huduma zao. Fuatilia mwenyewe. Hawana maendeleo sana. Alafu mbali na hivyo hawana uwezi kuachisha urithi mzuri wa kielimu katika ufalme wa Mungu ukiwa na hizo lugha madhabahuni.
madhabahu haitakiwi na hizo lugha. Lugha za madhabahu ni kukiri ushindi tu. Wow. Akija Mwangila hapa, tutamuondoa salama, atalipwa. So, kwanza sio kumlipa, tutamtunza. Tutamtunza. Good. Ya. Tutampa. Yaani atakwenda salama, atalala pazuri, atarudi salama. Hiyo ni madhabahu inanena kitu kilicho shiba. Sio kwamba waimbaji. Waimbaji jamani. Wanataka hera. Sasa wewe mwenye pasta usipotoa sadaka utakaa hilo chechi? Hawataki hela. Wanapenda, wanasema wanatumia lugha wanapenda pesa. Hamna mwimbaji anayependa pesa. Wala hakuna mhubiri anayependa pesa. Wala hakuna mchungaji anayependa pesa. Ila wanahitaji pesa. Hawapendi pesa, wanahitaji pesa. Biblia inasema pesa ni jawabu la mambo. Ni hali tu ya ukomavu tu, ukikaa ndani ya utumishi haina shida. Wachungaji wengi waliofanikiwa hawana manung'uniko hayo, hawana hayo maneno. Wanakuleta, unarudi salama. Hoteli nzuri, unarudi. Kama huna uwezo, weka wazi. Mtumishi wa Mungu tunakuita. Hali yetu si sawa. Tuko moja, mbili, tatu. Ye mwenye aje, msitengeneze kana kwamba ni kamtego. Ili anapomaliza, unasema mtumishi wa Mungu, nimeona una kitu ndani yako. Bwana anaenda kukuinua. Kwa kweli ulichofanya hapa hatuna cha kukulipa. Era nimeona una kitu kikubwa. Bwana. Nenda, Biblia inasema hapana, usiseme mtu aende akaote moto kwa amani. Wape manabii wale waende. Mlishe nabii wale aende. Sawa. Elia alivyokula kwa yule bibi wa Selepta. Chakula hakikuisha kwa nyumba yake. Hakikuisha kwa nyumba yake. Ruhusu nabii aje ale. Sawa. Sawa. Hivi ni kuulize swali. Naam. Una ndoto za kuja kuwa mchungaji? Ni mchungaji mpaka sasa. Mpaka sasa. Hivi ratiba yangu mimi nimetoka kanisani, umeniita nije hapa. Uko na uhubiri zipi? Ni mhubiri wa miaka mingi. Ni mwaka wa 20 sasa. Haleluya. Sawa, sawa, tutaenda tu. Amen. Okay, sawa, kwa ufupi. Naam. Nikikurudisha shule ya msingi, nikinengea hilo neno. Naam. Kitu gani ambacho nakikumbuka kimoja tu? Table. Table ngapi kuna ipi? Ya 9 ili nitesa sasa. Umejuaje kwanza? Unanifuatilia nini wewe? Teacher alisema hivi. Kesho mje wote mmeshika table. What? Zamani madaftari yale yalikuwa na table kwa nyuma. Nyuma. Ya 9 mpaka ya 12. Sasa mimi nikarudi nyumbani nikakariri table hizi. Ya 10 na ya 5. Nani akariri ngumu? Mimi sio cheese man. Kwa kweli nilikaa 10 mara 1 10. Kumi ma simple kabisa. Na ya 5 inaongezeka 5 tu. 5 tu. Nilipofika usiku sasa nikiwa naimba ile table. Blaza akasema unatupigia kelele. Hebu lala bwana. Kaambia bro, wewe hujui mwalimu alichosema. Huko kurani. Na mwalimu wetu ni mkali wa hisabati. Bwana hatari huko. Blaza kanambia neno moja. Dogo, walimu si kwamba wenyewe wana majibu ya hizo table. Mpaka naye afikirie sana ndo anajua jibu lake. Sasa ukitaka kuwaweza imba haraka haraka. Hata jua jibu kamili. Na Yesu amenitangulia madarasa. Okay. Ikabidi nilale asubuhi sikonga. Nilipofika shule naona mwalimu anakuja na viboko vimejaa hapa na anakuja darasani kwetu. Alipofika na tunamjua anaga mzaa. Walimu wa zamani walikuwa wana asili ya kupitia jeshi. Yeye ni sahihi. Akawa kwanza akapewa tebu ya 3. Si wangapi akaja akapewa ya 4. Mara mwingine akaja akapewa ya 5 na arudi. Ukipewa ndio hiyo yakuwa kwa arudi mwingine ukalili ile. Kidogo mwingine akapewa ya 10 nikaona mimi kwa kweli umeshaenda. Nimeenda kwa kweli. Nilipofika kwangu akasema ya 9. Homa. Kuna mnyoo mmoja siku ya matatizo unapigaga kelele. Nikasikia di akasema basi. Mimi kwa kweli. Hii ni tatizo. Nikakumbuka baadaye maneno ya nani? Ya kaka. Ya kaka. Imba haraka hataelewa huyo. Ticha atajua mimi nani. Chop kwa haraka. 9 mara 1 200, 200 mara 3 40, 40 mara 8 60. Lolo. Ndugu yangu. Hiyo kwa pale ulitoka au alikukamata? Nilikuja kukuta niko home usiku, sielewi nikujeje, kumbe niizimia, si alinikata ngumi nisielewi. Nikakata. Home mtu anazinduka. Sielewi niko ndo kwa mara ya kwanza sijaizimia tena ilikuwa ni pale. Kwaweze kana ngumi ilikuwa huko. Wana ungezinduka tena ukeende. God is Sunday. Ah, na kuomba usinirudishe shule ya msingi. Ya hilo nimekuomba. Naomba nisirudi. Tuishie huko. Nashukuru sana. Bwana hey, kama ulikuwa hujaelewa leo hii tunasema humu ndani madini kama ulijuaje kama mtu aliwahi kula ndonga?
La. Alikula ndonga mpaka zinia, kisa tebu ya tisa. Nye, walimu jamae mtatuhua. Ujua walimu sometimes wanongeaga vitu vingine. Hata wawa wavijuu. Ndo manani. Na mwenye akaangalizia kwa kitabu cha maangalizia ya fundo wafani. Yes. Walimu, walimu. Watusamee sana, tunaomba. Kweli. No. Sawa, tuachane na huko. No. Ulishawahi waza kuwa mwanasiasa? Oh. Au upo kwenye siasa? Na hisi maswali yako kama vile uliota huyu bwana ndamuuliza nini? Mm-hmm. Actually niseme mimi ni rahisi mtarajiwa katika taifa la Tanzania. Ngoja nikae vizuri. Rudia tena rahisi. Naongea kwa herufi kubwa. Kati ya waimbaji wenye maono wa Tanzania, wenye ndoto, sio zile za kuota kitandani, ndoto ya kuliongoza taifa kama rais ni mimi. Na wengine inawezekana wapo lakini sijasikia wakiongea. Ninakusudia katika siku za usoni kuchukua fomu. Kama itakuwa ni kwenye 2025, msishtuke. Kama itakuwa ni mbele, msishtuke, lakini niko kwenye maandalizi. Wow. Ya kuchukua fomu kugombea nafasi ya urais wa taifa la Tanzania. Okay. Hakika. Kabisa kabisa. Kabisa. Sawa. Mimi nitakuwa na maswali ambayo labda nitaanza kukuuliza. Sawa. Umewaza nini kugombea hicho kiti, kwa sababu ni kiti ambacho sio jambo jepesi kukichukua? Ni sahihi. Na unavyoenda kukichukua hicho kitu lazima kuna kuipogi na wanasemaga nini, labda tunasemaga mapendekezo ambayo unayo ambayo marais wengine okay ambao wapo na ambao walishaga pita hawajawahi kifanya. Nimekuelewa. So wewe kwa upande wako hiyo wewe unaituwekea vipi ili kutupa imani hata sisi tukisimama hapa sema maingebe. Maingebe. So, Mwenge unatu hiyo vipi? Kitu okay gani ambacho umekiona kabisa kwamba hawa wengine hawana na hawajawahi kifanya wewe unacho? Sawa, nashukuru kwa swali zuri. Cha kwanza ninayo mengi. Naweza nikayataja machache. Nitajie matatu. Manne. Asante kwa ruhusa yako. Manne. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ninakusudia endapo nikawa rais ama nikashinda nafasi ya urais katika taifa la Tanzania. Bila uoga. Mambo nitakayorekebisha cha kwanza kabisa kuwapumzisha Watanzania na swala la tozo. Sawa. Jambo la kwanza. La kwanza. Mm-hmm. Kwa nini nitawapumzisha? Mimi ninachogundua huwezi kumwomba fedha maskini ili ukamsaidie maskini. Never happen. Huwezi kuinua taifa kwa njia hiyo. Okay. Kwa nini nitaondoa matozo kwa Watanzania hasa wale wenye maisha ya chini? Mtu ana duka la milioni 10, huyo bado ni maskini. Mtu ana duka la milioni 5, la 600, umemjazia mlolongo wa makodi. Manake hutaki ainuke huyo, mpaka anaenda mbinguni maskini. Hata kaa ainuke. Ukisema wewe unamuomba hizo fedha ili uinue taifa, taifa lipi wakati unemuomba fedha? Ndio huyo wa taifa. Ndio huyo wa taifa. Ndio huyo, alafu ni maskini. Ili ukampe nani? Okay, ninaenda kuomba mkopo nje. Sawa? Sio kosa kuomba mikopo, hata mataifa makubwa yanachukua mikopo. Amerika inadaiwa, ina mikopo. Hata kama watatukopesha wa Amerika, lakini nao wanadaiwa. Tena deni kubwa tu. Hiyo sina shida. Ila kama nitaenda kuchukua mkopo nje, nikauleta kwa ajili ya wanangu ndani ya taifa, matokeo yake badala ya huu mkopo uwasaidie, tena naanza mimi kuwaomba wao fedha. Nazipeleka wapi? Lengo ni nini? Ukizunguka hii jiografia ya taifa letu la Tanzania, mpaka utajiuliza hivi haya mapesa yote yanayochukuliwaga nje yanaletwa ndani ya taifa. Watu wenyewe kumbe ndo hawa tu. Mimi nafikiri labda usiku wanapitaka kugawa, hapana. Sasa zinafanya nini? Choo. Hii miaka ya kuzungumza tunachimba vyoo, miaka ya teknolojia na sayansi na teknolojia ya kuchimba vyoo. Tumechimba matundu 8 katika kijiji cha Igodima. Aya. God is Sunday. Cho. Leo hii wakati mmeenda kipindi. Watema? Madini. Tupo kutema. Ndiyo, Mheshimiwa Rais, mimi hapa wa kwanza kupigia kura. Hilo ni la kwanza. Nitaondoa tozo kwa Watanzania. Ndiyo. Kama umeona saizi mtu anajenga kwa kibanda tu, wakiona tu unabeba tofali kwenda kusimika pale. Tofali za matope hazijachomwa, huna uwezo. Lakini umefiatua tofali zako 200. Unataka kujenga kibanda, wako hapo anataka 50,000. Na wakati nimetoka kugonga mawe nipata angalau hiyo 50,000, ninunue hata tubati tuwili, tutatu, au nipate tutofali uto, ndio nijenge kwa kibanda, niweke humo nini? Tubizaa twangu kwa mtaji wa 200,000 tu. Mtu anakuja kukuomba shilingi 50,000. Ulipia ujenzi unaoendeleza hapa. Ikionekana mwaka huo umelipia na haujamaliza kujenga kibanda chako, mwakani sasa nguvu imekuishia, uendeleze mwakani, lipia tena.
sitamnyanyasa mwananchi kwa njia hiyo. Sitafanya kwenye uongozi wangu. Lakini jambo lingine la pili, hilo ni la kwanza. Siwezi kuweza, no, yani kuna marefu kwa kila mmoja, lakini naweza kwa ufupi. Jambo la pili, shule za misingi na za sekondari, hasa za serikali nitakayoiongoza mimi. Hakutapatikana maharage shuleni. Hakutapatikana chainizi mashuleni. Hakutapatikana vyakula vyenye udhaifu aina yoyote. Chakula ambacho hawezi kula rais Ikulu hakitapatikana shuleni. Lakini vinywaji ambavyo havitapatikana Ikulu, hizi vijusi juisi vya ajabu vinasababisha, umesikia Janabi huyu daktari wetu mzuri sana, nampenda, ni mshauri mkubwa sana kwa taifa hili. Yeah. Anakuambia hivi vinaleta madhara, hivi vinaleta madhara. Kama hivyo vinywaji haviwezi kuja kwenye Ikulu nayoiongoza mimi, Ikulu ya taifa la Tanzania, sijui ni vinywaji gani hivyo ambavyo vimetapakaa feki feki, viko vingi mtaani, vinapiga wananchi magonjwa. Wow. Ya sukari, magonjwa ya nini? Yeah. Kama haviwezi kunywewa Ikulu, akaja rais labda wa kutoka nchi fulani, nikamwandalia akanywa, akili yani hakijakizi vigezo, kwa wananchi wangu pia havitakuwepo. Nataka quality. Nazungumza shuleni sasa. Shuleni nitahakikisha vile tulivyofundishwa kwamba hiki ni chakula bora. Tafsiri ya chakula bora kinaenda kujenga afya bora. Maanake mwanafunzi atakuwa mwanafunzi bora, mwenye ufahamu bora, anapewa chakula bora. Hicho ndo kitapatikana kwenye shule zote za serikali. Na tutatengeneza sheria zitakazo kwenda hadi kwenye shule binafsi. Watoto wanakula chainizi, watoto wanakula maharage. Sawa? Masamaki tunayo bahari, tuko nayo hapa. Yanaenda nje minofu yote. Afuko anachia gavi. Huku inabaki nini? Wanaita sea skeleton, zile ile mifupa tu. Sangala siku hizi hatuwaoni tena. Miaka nyuma tulikuwa tunakula sangala. Wananchi wangu kwanza, baadaye ndo waende Ulaya. Washibe kwanza wananchi wangu. Alafu baadaye mtu anazaliwa kwanza, unajua Mtanzania kwanza Mwafrika anazaliwa kwa viganja, anakufa kwa matatizo. Fikiria mtoto anazaliwa leo asipolia ni vigaa, anabamizwa. Ba mpaka alie, kwa nini ulie? Ndio nimezaliwa jamani. Wengine wamezaliwa ni mabosi, sio lazima kupige. Sio mpaka nilie. Mwingine amezaliwa ni bosi bana. Anazibuliwa. Ndo akilia ambia peleka peleka kwa mamake, ameshalia sasa peleka. Kwa hiyo shule zangu nitaboresha kwenye uongozi wangu, nitahakisha watoto wanakula vizuri ili wawe na wajenge neva zile za ufahamu ziwe imara. Mtoto hata leo ingetokea, tunasema hata mtoto wa maskini leo awe kiongozi wa taifa, anaweza kuongoza taifa. Kwa nini? Ni mtu smart, atajengwa vizuri kielimu, atajengwa vizuri kwa chakula, atajengwa vizuri kwa mambo yote. Taifa la saizi unavyoona vyakula vilivyoharibika vingi havyowafanyi watu wawe imara. Yeah, tena. Yeah. Vimeharibiwa. Sawa. Hilo nitalinda. Ni la pili, si ndio? Yeah, Jambo la tatu. Nayo mengi makubwa, lakini nataka nitaje madogo madogo. Jambo la tatu, mabalozi wote nchi nzima, nitatengeneza sheria rafiki kutoka vyama kuja serikali, kwa maana ya kwamba mabalozi wa nyumba kumi, wenye vitu wa vitongoji, sijui watendaji hawa nini, wote nitahakikisha wanalipwa mishahara kwenye uongozi wangu. God is Sunday. Mimi ni mtumishi, lakini pia niseme ni muamini katika Kristo. Sijaona mahali kwenye Biblia katika imani yangu ya Kikristo au kwenye msaafu kwa wale Waislamu ambapo imeandika balozi wa nyumba kumi atalipwa mbinguni. Amna. Hii miaka ya kujitolea ilikuwa ni ile ya zamani. Miaka ya Mwalimu aliyotusaidia Watanzania. Alikuwa anajenga misingi. Misingi imeshajengeka. Kwa nini mwabane watu? Amani ya taifa inaanza na balozi wa nyumba kumi. Yule ndo anajua kwenye mtaa wangu kuna majambazi wangapi. Anafahamu. Anajua ni mtoto wa nani. Anajua. Huyu balozi alipi chochote. Anaenda kutatua na kusuluhisha vindoa vya watu usiku wa manane. Halali. Halali. Muziki. Alafu iti kienyeji tu. Ajikute mpaka anakufa anaenda mbinguni, alikuwa gabaruzi na unagombea. Kile sio cheo cha kugombea. Wagombee kama nitaweka mishahara. Na mabaruzi hao nitahakikisha kila baruzi anatengenezewa mazingira rafiki ya kwa maana ya kwamba kama serikali ametumikia taifa, apewe hata uwanja bure. Apewe uwanja bure. Apewe uwanja bure kila baruzi. Atafutie uwanja bure na serikali apewe. Sawa sawa? Sawa. Lakini pia jambo la nne,
mimi nalolifikiria kwenye uongozi wangu, taifa la Tanzania lina open space kubwa mno. Yaani tuseme tuna ardhi kubwa mno. Tuko milioni 60. Lakini kilomita za mraba kwenye taifa letu ni kubwa mno. Kiasi kwamba nchi ya Malawi si inaingia mara ngapi? Nitahakikisha Watanzania wote wasio na viwanja wanapewa viwanja bure. Ila wasinipangie wapi. God is Sunday. Jambo la tano. Jambo la tano, nitahakikisha, unajua umaskini wa Afrika ama umaskini wa taifa langu la Tanzania sio mali, sio uchumi, sio fedha. Umaskini wa taifa hili akili. Ni akili. Tukubaliane tu, umaskini wa taifa hili nini ni? Akili. Kwa sehemu kubwa taifa langu la Tanzania limejazwa utajiri wa kutosha na Mungu. Kuna madini mengi mno. Tunakwenda karibia aina 27 za madini ndani ya taifa hili moja. Na kuna madini ambayo hayapatikani mataifa mengine. Tuko pamoja? Yeah. Nitakachokifanya kwenye uongozi wangu mimi, nitahakikisha yale madini tulionayo, yale madini tulionayo yawe sababu ya Watanzania kupumzishwa kwenye mambo ya kiuchumi. Wapumue sasa. Mtu anaagiza gari, ananunua Ulaya milioni ngapi? Milioni 2 ukiangalia mtandaoni. Lakini mpaka limekufikia wewe hapa, tozo utakazopigwa ndani ya hilo gari. Yaani ni kama zidi alile hela ulionunulia. Hicho kitu hawatakiona Watanzania. Wow. Oh, magari yatakuwa mengi, kila mtu atakuwa na gari. Utaka uwe na gari wewe na familia yako tu. Ila wengine hawataki uwe na magari, si ndio manake? Wakupanda daladala. Tengeneza barabara za kutosha. Watu wapite waende. Kama ni mafayova yao ya kutosha, si unataka kubadilisha nchi? Basi zijengeke barabara. Watapita wapi? Barabara zijengwe. Madini tunayo. Kila aina ya unono upo Tanzania. Shida ni hapa kichwa. Hata ningejilimbikizia mali mimi, ni mtu wa kuondoka duniani, hutaishi milele. Mimi hata ningeishi miaka 250 niliyoichagua, sitaendelea hapo. Ndio maana watu waliishi hiyo miaka ilipita, ina 2000 na 3000 imeendelea. Unawaachaje hao watu kwenye taifa lako? Kwani unabaki kusema Magufuli? Unabaki kusema jamani Gaddafi? Kwani wewe huwezi kuwa Gaddafi wa leo? Si inawezekana? Okay, kwa jambo la msingi nitahakikisha hayo madini yanawafanya Watanzania wafurahie. Wow. Fikiria Mtanzania tangu anazaliwa anaimbishwa nyimbo. Mbuga za wanyama Serengeti. Ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na Mikumi. Wata unaendelea kuimba nyimbo, ulishaikula hata nyama ya swala unaijua. Na utaenda mbinguni uji swala. Kuna watu wamekufa hapa. Nyama ya nyati hawajui. Hawajui. Lakini ni nchi yao. Ni nchi yao. Ni nchi yao. Aisee. Sawa, sawa. Jambo la mwisho, uongozi wangu mimi ulioniongeza hilo, nafikiri kwa ni la 4 la 5. Jambo la mwisho kwenye uongozi wangu nimeona askari jeshi asilimia kubwa wamekaa kimaadili sana, nisidanganyane. Ninawapa 100. Wamekaa kimaadili mno. Nitatengeneza mimi kwenye serikali yangu, maadam sheria ikiniruhusu. Nitahakikisha wakuu wa mikoa wote wanakuwa ni askari jeshi. Sio, mnaelewa? Nataka kila taifa, kila mkoa uende kijeshi. Watu wasilali wafanye kazi. Watu wafanye kazi. Na askari wote wawe marafiki na raia. Sitaki Mtanzania anyanyaswe kwenye nchi yake, sitaki. Ni yule mtenda muovu tu, mharibifu, muibaji, si ni hao ndio sitawataka. Hao kwa kweli ni sheria, hata tangu Biblia walikuwa wanatendewa sawa sawa na nini? Na stahiki zao. Hilo tu. Ninayo mengi zaidi ya 38. Ambao ningeweza kuyazungumza, lakini kwa leo upande huu tu tunaishia bila shaka. Okay, sawa. Kwa haraka haraka kabla hatujaelekea kumaliza maliza. So, ni makosa yapi ambayo wanasiasa wengine wanafanya ambayo wewe huwezi kuyafanya? Makosa wanayofanya wanasiasa ambayo mimi siwezi kuyafanya. Cha kwanza, lugha za matusi kwa viongozi waliotangulia. Kwangu utakikuta. Siwezi kumtusi Nyelele. Siwezi kumtusi Raisi Mwinyi, siwezi, hata kama alikosea kwa kiwango gani. Siwezi kumtusi Magufuli, siwezi kumtusi Jakaya. Jakaya mimi niseme kwa sehemu ni rafiki yangu, kwa sababu nimeweza kushiriki kukaa naye Ikulu hata siku ngapi. Wow. Nimekula naye pale. Ndiye aliyeniondoa matongotongo kwa sehemu kubwa. Wow. Kabisa kabisa. Nimejenga alama kuanzia kwake pale. Nimefanya kazi na Rais Magufuli, nimefanya kazi na Rais Jakaya. Nilianza na Jakaya. Sawa sawa.
siwezi kutukana hao viongozi, siwezi. Kwa nini siwezi? Siwezi kumtukana Rais Samia, siwezi. Siwezi kwa sababu kama kuna mahali Rais Samia hajafanya vizuri, basi mimi ndio nitakayefanya vizuri. Yamkini ndio uwezo wake. Na sijui kwa nini hajafanya vizuri. Sielewi nyuma yake kuna nini. Mimi naweza nikamwataki kwa maneno makali. Hakuna raia anayetamani kuongozwa na kiongozi mwenye matusi. Kibiblia, hebu tumwangalie Goliati na Daudi. Uliona Daudi anamtukana Goliati? Hakumtusi. Alijua kabisa mimi naye namkalisha, lakini hakumtukana. Ila yeye alianza kutukana. Tena alijitukana hadi yeye mwenyewe Goliati. Akamwambia Daudi, unanijia mimi na fumo si na kombeo hiyo. Unaniona, yani unanijia mimi kama mbwa. Unaona? Yani alijitukana yeye. Daudi wala hakutukana. Alisema simenielewa. Kwa hiyo Daudi alichukua ushindi bila matusi. Alisema mimi ninakujia kwa jina la Bwana, wa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana wewe. Uliowatukana. Sio ambao mimi nimekutukana. Daudi hakutukana Wafilisti, wow. Wala hakumtukana Mfilisti. God is Sunday. Kwa hiyo mimi kwenye uongozi wangu, kwenye kampeni zangu, sitatukana kiongozi. Mpaka unaniona hivi mimi taifa langu alijanipeleka vitani. Hamna rais aliyeniingiza vitani mimi. Yeah. Kwamba sasa Bwana usisikia vita sikiaga kaka. Sikiaga tu. Kama rais wangu hajanipeleka vitani, sina haja ya kumtukana. Siji uchumi wangu umekuwa mbaya, ni uwezo wake. Ndio uwezo wake yeye. Mimi sasa kama mimi Daudi au mimi Alex Mahenge, uwezo wangu ni nini ambao nitafanya Rais Samia aseme mwanangu? Hapana, wewe umeenda mbele zaidi, umefanya vizuri zaidi. Ila mimi mwenzako nilifanya kwa sehemu katika hatua hii. Siwezi kumtukana. Never, siwezi. Na waheshimu kupita maelezo. Si kwa sababu ya nidhamu ya uoga, mimi sina nidhamu ya uoga. Kati ya Watanzania ambao hawana uoga, mimi ni mmoja wao. Na mimi ni mapili kupitia. Imekaa vizuri. Ila kwenye koti lako. Imekaa vizuri. Asante sana. Sawa. Na. Okay. Kwa swali langu la mwisho. Sawa. Wanasiasa wengi wanapokuwa wanaenda kwa watu, uwaga wanakujaga na maneno ambayo ni mazuri. Nadhani na hiyo unaijua. So wewe kwa upande wako, kwa wale watu wanaokusikiliza, hii unaiweka vipi? Kwa sababu mtu anakuja, nitawajengea barabara, nitafanya hivi. Mwisho wa siku akipata madaraka na mabludoza yameishia hapo hapo. Nasahau. So wewe kwako, hii hapa unawezaje kuipita? Hii nitaipita kwa sababu mpaka nimepata hiyo nguvu na msukumo wa kutaka kuchukua taifa. Jambo la kwanza ni kuwaondolewa Tanzania vilio vya ahadi, fake promise kama hizi. Ni kitu mbaya sana hata mbele za Mungu. Ni afadhali Biblia inasema hata usitoe hiyo nadhiri. Maana zile ni nadhiri. Ni promise ambazo ni nadhiri kibiblia. Unawaahidi watu na kuwatumainisha, wanapoteza muda kukuchagua wewe, kitu ambacho hutakifanya. Hiyo ni mbaya sana. Na mkishafanya hivyo, wanasiasa wale wanaokuwa marafiki kipindi cha kampeni, mimi nawaona sio watu wazuri kwa taifa. Sio watu wazuri. Unakuwa rafiki kipindi kinachokaribia kampeni. Mkimaliza kampeni ni maadui. Mnaleta mambo ya ajabu, hata kukata mti tu anambia ulipie. Mti nimepanda mimi. Mvua ameleta Mungu. Unapotaka kukata tu, leta hela. Ah, ndugu yangu, ndugu yangu. Mtu anazaliwa mpaka nakufa umpumzishi. Aisee. So mimi sitakuwa na huo mfumo, ndio nataka nikaufute huo mfumo. Wow. Na baada yangu mimi hata tokea mwanasiasa ambaye atapromise kitu, anasikitekeleze. Na asipokitekeleza, maana yake kwanza sheria zitamkataa. Jambo la kwanza, lakini pia Watanzania watamkataa. Kwa sababu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kwa mfano Rais Samia ndio kipindi chake hiki. Ni moja kati ya marais ambao wanapambana sio kidogo kuleta fedha kutoka nje kuleta ndani, si ndio? Kuzipeleka mikoani. Lakini akija CAG kuja kupita kwenye ile miradi, ambia zimepigwa. Tafsiri yake nini? Ni kwamba inawezekana kiongozi mkuu akawa na juhudi na bidii na moyo mwema ila kuna watu ambao kichwani wanataka wale wao tu. Na mimi katika uongozi wangu, magerezani mtawakuta mawaziri, magerezani mtawakuta wabunge, magerezani mtawakuta viongozi ambao hata mkuwategemea, mtawakuta magerezani. Mimi gereza langu, magereza ambao kipindi cha urais wangu, hakutakuwa gereza tu wa muiba kuku, TV na simu. Never. Umeipiga serikali hata milioni 3. Ndani. Unaenda. Wewe ni nani? Si ulizaliwa na mwanamke? Na huyu mwingine ambaye yuko gerezani, huyu maskini ambaye mmemweka nyinyi,
Sinesi azaliwa na mwanamke? Sawa. Wao nina wakili wa kunitetea kwenye kipindi changu. Ah, kutakuwa na wakili wa kunitetea. Wataelewa. Nitajua tu. Wataelewa. Na ndio tunakuja. Hey, nitakuwa msemaji mkuu. Sawa. Kwa haraka haraka swali langu na mwisho kwa sababu mdau ni ruhusu. Sawa sawa. Utaunda chama chako au kuna hivi vyama ambavyo tayari vipo utaingia kwa hivyo? Bado niko kwenye mazungumzo na watu wa mfumo. Nadhani kwenye wakati mwingine nitaliweka wazi. Kabisa. Kwa hiyo hapo tunalipigia bila shaka. Chini ya carpet. Basi sawa, haina shida. Mimi mwenyewe na mimi nawaambia wale watu kwamba tulieni. Tunakuja na rais mpya, rais. Hey, siku tutakupaka mafuta baba. Tutabii tutafute yale mapembe tuhakikishe yani utoke kama Daudi. Na mfanye hivyo kwa faida yenu. Yaani sababu lazima mfaidike. Eh, hey, sheria yani lazima tupambanie. Kabisa. Eh, hey, yani inabidi waitwe watumishi wa Mungu wote. Yeah. Jamani. Mimi kwangu tutazungumza barabara na matundu ya vyoo. Never. Hiyo ni kazi ya baruzi wa nyumba kumi. Vyo vya shule? Kazi ya baruzi wa nyumba kumi. Sawa. Neno moja la mwisho kwa ufupi. Neno moja la mwisho. Fanya kazi madam bado ni mchana. Waja usiku ambao hatutaweza kufanya kitu chochote. Watanzania, kulala kunatosha. Tukihesabu masaa mliolala tangu kuzaliwa kwenu, inawezekana una miaka 40 lakini umelala miaka 30. Afu miaka 10 hii na yenyewe bado inagawanywa. Nazikana ndani ya miaka 10 hii umefanya kazi miaka 3. Miaka 7 uko unapiga story tu. Ujinga mtupu. Tufanye kazi tuache usingizi. Watema madini msilale. Kawahoji hadi wakuu wa mikoa. Kamhoji hata rais ikiwezekana. Omba promise, tunahitaji kuzungumza na wewe. Tunakueshenea hizi hapa. Uzipitie, azione kabisa, muulize, msilale. Wahojini hata mabarozi. Changamoto zao nini? Msilale, pigeni kazi. Mtafuteni hata askofu mkuu wa taifa hili. Ulizeni hata historia za maaskofu wa kwanza Tanzania alikuwa nani? Aliwekewa mikono na nani? Waulizeni, pigeni kazi. Sababu utakuja wakati ambao hatutaweza kufanya mambo kama haya. Tulikomboe taifa, tusilale, ila wapendeni watu wote. Unavyopenda kutendewa wewe, watendee na wengine. Hiyo Mungu atatuinua na kutupeleka mbali zaidi. Sawa. Na mimi ni nani hata nipinge? Ikiwa kama mkubwa amemaliza, mimi ninachokusii zidi kuwa hapo. Leo hii umepata madini kama je uliwaitegemea, kama kuna watu kama hao ambao wana kiu na nchi yao. Acha watu mpaka hadi wanaanza. Sawa sawa. Mzee kwa mwenyewe nikaja nikawa waziri mkuu. Inawezekana hiyo. Wanachukulia mchezo ni ndio tunaondoka hivi. Mimi ninachokusii zaidi kuwa hapo na uzidi kutazama vipindi vyote vinavyokuwa vinakuja kwako kila wiki. Tuko hapa ni kwa ajili yako, si kwa ajili yetu. Tunasemaje, tulichopewa tunakupa na wewe ili na wewe ukawape na wengine, ili na wale wengine wakikipata wanakifanyia kazi na wanakitendea kazi. Tukifanya hivyo mbali tutakwenda. Cha msingi, baraka hizi usinyime na mtu mwingine. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kuwa hapo. Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.